Kama hauamini, bado mwaka ni mpya kabisa na tuko mwaka mpya, kwa sababu baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameanza mwaka mpya kwa matumaini mapya, wakitoa wito kwa kuboreshwa kwa huduma za kijamii na kuimarishwa kwa mshikamano wa jamii ili kuendana na kasi ya dunia ya sasa ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Ripoti ya Egbert Alfred Junior inaangazia zaidi. Mpya umeanza katika mazingira yenye changamoto nyingi za kiuchumi, kijamii na kimaadili. Hata hivyo, katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, wananchi wanaelezea matumaini mapya kwa serikali baada ya kuanza kwa mwaka mpya, hasa katika huduma muhimu zaidi za kijamii. Ni kuona kwamba katika hali ya maisha yanaboreshwa na serikali kusimama imara kuweza kuwapigania wananchi wake au kuweza kuwapambania wananchi wake katika kile kinachowezekana. Baadhi ya huduma kusema kweli kuendelea kuwepo. Kwa mfano, huduma za maji zimekuwa sasa hivi kidogo si nzuri, hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, kiasi ambacho zimekuwa ni hali hatarishi, kwa sababu maji ndio kila kitu. Kwa sababu huduma za afya nazo zimekuwa very expensive sana. Mtu sasa hivi anapofikia hatua aidha kuugua ama kuuguliwa, basi amekuwa katika wakati mgumu. Kwa hiyo serikali isimame katika masuala hayo na iweze kuangalia kipi cha wananchi kuweza kuwapambania, au wananchi wanaweza kupambana vipi katika hali ya maisha. Kwa serikali wao wenyewe nafikiri ni kuungana kwamba kama mmoja ana shughuli ya kufanya, ana uwezo wa kualika wenzie wakashiriki wote kwa pamoja kwenye kufanya hizo shughuli. Wataalamu wa sosiolojia wanasema kuwa mwanzo wa mwaka mpya mara nyingi huchochea tafakuri ya pamoja kuhusu mwelekeo wa jamii. Hilary Mtegeki ni mwanasosiolojia. Ni wakati wa kujitathmini, labda katika makundi ya vijana tunaangalia sekta ya ajira. Watu labda kipato chao kilikuwa ni kipi kwa mwaka jana na mwaka huu wanafanya nini ili waweze kupata maendeleo zaidi, kuzalisha na kuwa wabunifu na kupata ajira mpya, kupata fursa mpya, wapite katika njia zipi. Ni wakati mpya wa kuangalia hasa tunafanya nini. Kwa hiyo mabadiliko ya mwaka ni wazi pia, na jamii inatakiwa kuwa na mabadiliko katika dira za maendeleo na katika kutathmini mapambano yetu kwa ujumla. Mwaka jana tulikuwa wapi, tunaelekea wapi? Hii sio tu katika ngazi ya kitaifa, lakini pia ni katika ngazi ya mtu binafsi. Viongozi wa dini wao wanasema mshikamano wa kijamii ni nguzo muhimu ya maendeleo ya muda mrefu, hasa katika dunia inayokabiliwa na migawanyiko ya kijamii na kiitikadi. James Onaire ambaye ni kiongozi wa dini anasema kuwa umoja na maono ni msingi wa maendeleo ya pamoja kwa taifa. Ninaomba jamii tuwe na ushirikiano, na hakuna jamii ambayo ina ushirikiano kama itazingatia tofauti. Naulia tena, hakuna jamii ambayo inawezekana ushirikiano kama itazingatia tofauti. Na kwa hiyo kwa pamoja, ushauri wangu kwa kumalizia, tuweke tofauti zetu pembeni. Taifa ni letu sote ni Watanzania, tumezaliwa ndani ya Tanzania. Tukae, tushirikiane, tuwe na maono ambayo yatalipeleka taifa letu mbali mwaka 2026. Kadri mwaka mpya unavyoendelea, ujumbe unajitokeza kutoka pande mbalimbali za dunia. Ni wazi kuwa maoni ya pamoja na mshikamano wa kijamii si chaguo, bali ni hitaji la msingi kwa jamii endelevu. Egbert Alfred Junior, EATV, Dar es Salaam.